kupelekwa nyumbani. Hawa watoto wanaambiwa wewe shikilia udereva wa bodaboda, nenda naye utafika nyumbani. Usilipe chochote mwanafunzi, nenda naye. Muamini huyo atakupeleka nyumbani. Kwa hivyo huyu mtoto anabebwa na bodaboda kupelekwa nyumbani kwa neema, hajalipa chochote. Kitu anahitajika afanye ni ajishikilie kwa ule jamaa wa bodaboda mpaka afike nyumbani. Awe na imani naye atafika nyumbani. Basi hivyo hivyo ndo Mungu ametufanyia sisi. Anatuambia tujishikilie kwa kule kuelewa yeye ni Mungu na alikufa kwa sababu yetu. Basi tujishikilie pale, tutapokea ile neema bure. Lakini watu wataki kumuamini. Na hivyo hivyo ndo itafanya wao wataenda jehanamu kwa sababu hawakuamini. Biblia inatuambia tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu. Ni kipawa cha Mungu. Hii neema haikutokana na uwezo wetu. Sio sisi tulikuwa wazuri mpaka tukapokea neema. Ni kipawa cha Mungu. Ni neema ya Mungu. Ni kupenda kwa Mungu tu. Wala si kwa matendo. Mtu awaye yoyote asije akajisifu. Si kwa matendo. Hakuna chochote umetenda ndugu yangu ambao uweze kukombolewa. Tumekombolewa bure. Na wale wanasema kuna hii na hii na hii nahitaji kufanya ndio nikombolewe, basi wanakupotosha. Na wao wanataka tu ufukuzane na mambo yao ndio waweze kufaidika. Wengine wanataka kukunyang'anya pesa tu, wakudanganya njoo kanisani yangu, hapa ndio kuna wokovu. Ukifika pale akwambie uongo, labda toa hii toa ile ndio ufikie Mungu. Unaona watu wengi sana wanadanganywa kila siku, wanafurika pale. Tunaona vizuri Kilifi pale, sijui panaitwa nani kule Ezekiel. Watu wanafurika pale kwenda kununua vitambara, kununua maji, kununua nini. Sasa wewe utanunua hizo vitu zote, unafikiria unaweza ukahonga Mungu? Unafikiri Mungu unaweza ukampa shilingi zako 500 ndio akupatie hii? Mungu ambaye aliumba inchi na dunia na akaumba mpaka maji, akaumba kila kitu, hauwezi ukamuonga. Ni kwa neema anakuponyesha, ni kwa neema anakuokoa, ni kwa neema unaishi ndani yake. Si eti kuna kitu umefanya. Na Yesu Kristo alishatuambia Mungu yuko kila mahali. Kakamega yuko, Saudi Arabia yuko, Ulaya yuko, Mombasa yuko, Nairobi yuko. Sieti Mungu wako mahali kwa kanisa fulani. Mungu wako kila mahali. Hata kama unanisikiza saizi uko ndani kwa bedroom yako, Mungu wako hapo hapo na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio kitu watu hawajawahi elewa. Unafukuzana kila mahali. Baa mara wengine nilikuwa nasikia jamaa mwana anambia, "Oh, tunakimbia Uganda kwa Kakande kutafuta Mungu." Sasa Mungu kwani yuko kwa Kakande huko? Au Mungu ako sijui wapi ama wapi ama wapi ama wapi? Mungu ako mahali ulipo na anasema anakuokoa kwa neema bure. Hauhitaji kutoa chochote ili ukombolewe. Biblia inashatuambia si kwa kitu ambacho sisi tunatenda, ni kwa sababu ya mapenzi yake yeye mwenyewe. Na je, tutakombolewa vipi? Tutaokoka vipi? Kuna a very small way ya kuelewa jinsi ya kukombolewa. Number one, lazima wewe mwenyewe ukubali wewe ni mwenye dhambi. Ukubali mimi ni mwenye dhambi. Kubali. Kama ukubali wewe ni mwenye dhambi, basi uwezi ukolewa. Kama ujui uko na shida, basi utatibiwa vipi? Lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi. Jambo la pili, lazima usikie habari njema. Habari njema ni nini? Kujua jinsi Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka kwa sababu ya dhambi zako. Ujue. Na jambo la tatu ni elewa. Lazima uelewe Yesu alikufa vipi. Kama tunasema jinsi Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, tuulizane ni jinsi gani hiyo Yesu alikufa. Na tunajua vizuri kuwa Yesu alikufa kwa kumwaga damu yake kwa msalaba. Alimwaga damu yote, hakubakisha hata tone moja kwa mwili wake. Yesu alipodungwa ule mkuki kwa pande ya mwili wake, alimwaga damu yote hadi maji yakatoka. Kumaanisha hakuna tone hata moja ililibaki pale.
Na kwa nini Yesu ilibidi amwage damu yake? Kwani hange tuokoa kwa na staili nyingine? Niwaulize, Yesu angepigwa tu na chuma butu. Na akipigwa neo chuma anguke tu, basi akunge kwa ukombozi? Aha. Hakuna. Niulize, Yesu angezama kwenye maji pale Galilea akitembea tembea azame kwa maji na akufe, kungekuwa uzima wa milele? Hapana. Yesu angenyongwa hadi akufe, kungekuwa na uzima wa milele? Hapana. Yesu angekuwa electrocuted, apigwe na stima, akufe, kungekuwa na uzima wa milele? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imetuambia kwenye kitabu cha Hebrews 9:22, without shedding of blood there is no forgiveness of sins. Bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Yesu angetukomboa bila kumwaga damu yake. Ilibidi amwage damu yake kwa sababu Biblia inatuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Ilibidi yeye amwage damu yake ambayo ako nayo ili wewe achukue mshahara wako ambao ni mauti. Na tujiulize swali moja. Kwani damu iko na kitu gani? Ni nini iko kwenye damu inabidi saa zote watu wanaongea damu, damu hii, damu ya Yesu, damu ile. Damu ni kama inahusianishwa na vitu vya spiritual, vitu vya kiroho. Yaani damu iko na kitu fulani ya kieleweki. Unajua watu wanajiuliza kwani damu iko na nini? Wacha niwaambie damu iko na nini. Unajua watu wengi hawajaelewa kuwa damu iko na kitu fulani ambacho hakina vitu vingine. Kwenye kitabu cha Leviticus chapter 17 verse 11, Biblia inatueleza kuhusu damu. Inatuambia damu iko na nini. Sikiza. Inasema kwa kuwa uhai wa mwili ukatika hiyo damu. Uhai wa mwili uko kwenye damu. Umesikia hiyo? Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Kwa nini? Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Umesikia hiyo? Uhai wa mwanadamu uko kwenye damu. The life of the flesh is in the blood. Lazima Yesu ingebidi amwage hiyo damu yake. Yani Yesu akimwaga damu yake kwa msalaba, alikuwa anamwaga uhai wake. Uhai wake ulikuwa unamwagika chini. Na wewe mumtenda dhambi ulikuwa ni kama unaokota ile damu unaitia kwenye mishipa yako. Yesu nipe hiyo damu yako umemwaga. Haya haya nipe. Kwa sababu Yesu hakutufanya chochote. Alimwaga damu yake ambayo ilikuwa safi. Haijatenda chochote, haina madhara yote. Haijadanganya, haijaua, haijafanya hizo dhambi zote. Yeye akamwaga damu yake ambayo ilikuwa fresh na akakupa wewe. Na wewe ile damu yako ilikuwa chafu, ambayo ni maisha yako machafu, ukampa yeye, akafanayo msalabani. Mkafanya exchange. Yesu akachukua kifo chako, wewe ukachukua uhai wake. Na je, utaweza kuchukuaje uhai wa Yesu Kristo? Ni kwa kuamini. Hawezi ukapata mahali Yesu uko, sijui uanze kuenda Israeli, mahali ukatafute Yesu aliangusha damu yake wapi uchukue. Tunapokea kwa imani. Kwa imani. Na je utapata aje hii imani? Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. The more unasikia neno la Mungu ndo the more unaelewa, unapata imani. Kama saizi kuna mtu hakuwa anajua haya hiyo analysis, na ameisikia, na saizi imani imempata, ameanza kujua. Kwa hivyo that's why Yesu ilibidi amwage damu yake, kwa sababu damu, hapo ndani ya damu ndio kuna uhai. Uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu. Ilibidi Yesu akimwaga hiyo damu yake kwenye msalaba, basi alikuwa anamwaga uhai wake, na akatupa huo uhai. Akatupa huo uhai. Na we mwenyewe jambo ambalo unahitaji kufanya ni kuamini, ndugu yangu, kuamini ndugu yangu. Hakuna kitu ambacho unahitaji kufanya, ni kuamini tu. So nimewaelezea mambo kadhaa ndio wewe uweze kuokolewa. You need number one, kujua wewe ni mwenye dhambi na ukubali. Mimi mwenye dhambi. Jambo la pili, usikie
habari njema. Jinsi Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka kwa sababu ya dhambi zangu. Hiyo la pili. La tatu, uweze kuelewa ni jinsi gani alikufa. Ilikuwa kupitia kwa kumwaga damu yake. Ukishajua alimwaga damu yake hii, hakuimwaga bure bure, alimwaga kwa sababu wewe ni mwenye dhambi na alitaka kukuokoa. Sawa? Ukishajua hiyo, umeelewa kwa nini Yesu ilibidi amwage damu yake. Jambo la nne ni kuamini, kwa sababu unaweza jua kwa kweli Yesu amemwaga damu yake kwa msalaba, lakini ukatae kuamini. Useme ah, najua alimwaga lakini si leo, siamini leo. Basi kama uamini, basi utaweza kukombolewa. Na kuamini ni very simple, ni kuaccept. Mtu akipatana na mwenzake, labda mnataka kuoana, lazima usikie huu mwenzako, umpende na umwamini. Unaelewa? Lazima umwamini. Usipomwamini basi itakuwa bure. Lazima umuelezee mwenzako, mwambie mimi nimekusoma, nimekuelewa, wewe ni msichana una maana wewe, na yani nimekuelewa mambo yako, tabia zako nzuri, na nimeamua mimi nikuamini kuwa wewe waweza kuwa mke wangu. Ni kweli hivyo ndio tunafanya hapa duniani. Na je, Mungu yeye unajua vizuri ashakufilia wewe, mbona utaki kuamini? Na ukishaamini, jambo la mwisho basi ni kutubu au kuconfess yale yako kwenye moyo wako. Kuambia Yesu Kristo, najua Yesu, sikuwa nimeelewa kwa kweli wewe ulikufa kwa dhambi zangu, si kwa sababu ya kitu kingine, ili mimi niweze kukombolewa. Na leo nimesikia haya maneno na yameingia kwenye moyo wangu. Nimejua kwa kweli hakukuwa na jambo lingine lingetendeka ili mimi niweze kukombolewa.